kumsikiliza kamishna hiyo issue ianze kuipitia upya habari ya umilikishwaji, wala msitoe kibali cha ujenzi kwa mheshimiwa diwani. Hakikisheni mmefuata taratibu na kuweza kuona hiyo kesi iliyoko nayo endelea inakwisha lini. Kama itakapoisha ndio hatua zingine ziendelee. Na yule mama, pamoja na yote aliyofanyika, wewe ni kiongozi, ni diwani, huwezi kumfungia mtu na familia yake kwa sababu umepewa. Cha msingi tusubiri hiyo kesi nyingine inayoendelea, mwache mama aendelee na maisha yake. Haki yako utaipata kama ni ya kwako, lakini habari ya uonevu mimi sitaki kuisikia. Kwa hiyo uende kwenye hiyo, na hakuna kutoa kibali cha ujenzi kwa mheshimiwa diwani mpaka tumepata solution ya hiyo. Tusubiri hiyo kesi nyingine ishe. Ni marufuku kuvamia maeneo yoyote ya wazi, kwa sababu msije mkachukulia mfano kwamba hapa sasa hawa wamekubalika wanamilikishwa, basi na nyie mnaenda kuvamia eneo lingine. Yeyote atakaye kwenda kuvamia eneo lolote la wazi, hiyo aujue kabisa ni hasara kwake. Na naelekeza mkurugenzi kupitia watendaji wako wa kata na mitaa, kazi yenu pia ni kuangalia ujenzi holela unavyoendelea. Yeyote anayejenga katika eneo liwe limepimwa halijapimwa, akuonyeshe kibali, kwa sababu hapa ni manispaa na maeneo yote yameshatangazwa kuwa eneo la mji. Kwa hiyo haiwezekani mtu ajenge kama vile yuko kwenye kijiji. Kwa hiyo popote pale ambapo utakuta nyumba imeshamiri na mtendaji upo, mkurugenzi huyo mtendaji angalia namna ya kumshughulikia, kwa sababu ni chanzo cha ujenzi holela.